Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika nabii Isaya sura 6 aya ya 1, nabii Isaya anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema. Hii inaonyesha jinsi Roho Mtakatifu anavyoweza kutupatia nguvu kupitia manabii wa kuweza kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu ana kazi ya kuponya. Yeye ndio mponyaji. Katika Luka sura ya 4 aya 18, Yesu anasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyempatia nguvu za kuweza kuponya wagonjwa na kuachilia wale waliokuwa wamefungwa. Hasa yote hii inaonyesha kwamba huduma ya Yesu Kristo iliwezeshwa kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye pia anayetupatia nguvu ya kuweza kumshuhudia Yesu Kristo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 31, wale wafuasi wa Yesu waliokuwa wamekusanyika kuweza kuomba walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na wakapata ujasiri wa kuweza kuhubiri Mwenyezi Mungu kwa uthabiti. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kuongoza. Tunaipata katika Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 26. Yesu anasema kwamba Roho Mtakatifu atawafundisha waumini mambo yote, na baadaye pia atawafanya waweze kukumbuka yale ambayo walikuwa wamefundishwa na Yesu Kristo. Pia mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia nguvu ya wokovu. Kama Paulo anavyozungumza katika barua yake ile ya Warumi sura ya 8 aya 26 mpaka 27, anasema kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Yaani hatuwezi kujua namna ya kuweza kuomba, yeye ndio anayetuombea. Tunapoanguka katika dhambi, Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia. Na kweli mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaweza kugundua jambo hili. Unapoanguka katika dhambi, kuna sauti fulani unasikia ndani mwako inaongea na mimi, inaongea na wewe kwa upole sana kwamba unaanguka katika swala zima la dhambi. Huyo ni Roho Mtakatifu ndio anayetukumbusha. Sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume ndio tunapata habari zote vile Roho Mtakatifu alivyoweza kufanya kazi, alivyoweza kuongoza lile kanisa la mwanzo. Na ndio maana sasa tunaamua pia kufanya hii sherehe, yani umuhimu wa hii sherehe ya Pentekoste. Kwa nini tunafanya hii sherehe? Kwa sababu ya kile ambacho wenzetu kanisa la mwanzo katika kitabu cha Matendo ya Mitume waliweza kupata. Roho Mtakatifu alimsaidia Filipo kuweza kuwasiliana na yule towashi, akaweza kumbatiza. Roho Mtakatifu aliweza kuwasaidia Paulo na Barnaba wakatengwa kwa kazi ile ya kuweza kupeleka Injili. Ndio maana hadi leo hii tunamhitaji Roho Mtakatifu ili watu waweze kutambua Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kwa kusudi gani. Kuna watu wengine wametengwa na Mwenyezi Mungu, wamewekwa wakfu na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Hasa hawa huwa wanatengwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio maana wanawekewa mikono.